Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu. Aya, mtazamaji wa Shalba TV, moja kwa moja tuelekee katika somo lingine. Tuenda kwenye somo gani? Hadithi. Tufungua kurasa wa somo la hadithi na kisha baadaye tutaenda kwenye somo lingine. Kuna shekhe pale mkubwa sana amepiga kanzu nyeupe, nitamwomba atusomee. Emjo. Shekhe mkubwa kabisa huyu, mashaallah. Atusomee somo la hadithi. Angalia kule. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam. Ismi Abdala, kajina laitu Abdala, anatil mis, mimi mwafuzi wa kiume, akrafil madrasa tine maluali itoa amur. Nasoma katika madrasa ne maluali itoa amur. Fifasu ilawal, dalasa la kwanza, kade ukiftu wa mamakum, akika nmesmamishwa pambile, liukbilakum. Ili ni wapeni habari wal maddatu liyaumi, na mada yangu ya leo yahusu alal hadith, inahusu hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie juu yake. Al kalimatu, maneno taibatul mazuri, wa sadaka ni sadaka. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Unaitwa nani? Abdallah. Abdallah, hongera sana. Ni kijana mdogo kabisa huyo, ukimwangalia inshallah tunatarajia aje kuwa ni miongoni mwa mashehe wa kimataifa wa nchi yetu hii na nchi jirani ambazo nasikika lugha ya Kiswahili kiujumla. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ametusomea somo la hadithi. Maneno mazuri ni sadaka. Nani mwingine atatusomea somo la hadithi? Wewe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Ismi Samil ibn Jazal, mimi ni Samil mtoto wa Jazal, anatil miz, mimi ni mwanafunzi wa kiume, akrau fil madrasa ni'amal walihi toha wa amur. Ninasoma katika madrasa ni'amal walihi toha wa amur. Fi faslil awal, darasa la kwanza, kade ukiftu amamakum. Nimes hakika nimesimamishwa hapa mbele yenu, liukhbirakum, ili niwapeni habari, walmaddatu lyaumi, na mada yangu ya leo, yahusu ala alhadith, inahusu hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Atani Jibril, alinijia mimi Jibril, faqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, ishma ashirita, ishi utafuishi, fa inna kama itun, basi hakika ya kuwa utakufa, wahbib mashihta, tenda utakoya tenda, fa inna kama jizihumbi, hakika utalipwa, waalam anna sharafa almu'min, tambua ubora mu'mini, kuyamuhu bilaili, nukusimama kwake usiku, waalzuhu, na utukufu wake, istighna'uhu 'anil nas, kujitosheleza kwake kwa watu. Rawahu Bukhari wa Muslim, imepokelewa na Bukhari pamoja na Muslim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa nani? Samir. Samir, unasoma darasa gani? Eh? Unasoma darasa gani? Madrasa ni'amal walihi toha wa amur. Sawa. Mtazamaji, kwa mambo hayo na mengineyo, kwa wewe ambao unapatikana hapa Buguruni Malapa, njoo madrasa tu ni'amal walihi toha wa amur. Mlete mwanao na hata uje kuunga juhudizi ambazo zinafanyika na walimu hao. Ukisikia visomo hizo ujue kuna walimu koli likauka.
kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaelewa vyema kabisa. Kuna mwingine atakusomea somo la hadithi, tuje upande wa mabanati, alafu tutamalizia na wanaume. Mashaallah. Waje nirudi kwa nyuma huyu hapo atusomee. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ismi ni Hal, kwa jina naitwa ni Hal binti Said, mtoto wa Said, anati mizatun, mimi wafunzi wa kike, akrau fi madrasati, nima walitwa Hawa Abun, ninasoma katika madrasati, nima walitwa Hawa Abun, filfasil awal, darasa la kwanza, kadi ukiftu wa mamakum, hakika nimesimamishwa hapa mbele yenu, yukbirakum, ili niwape habari, wal maddatu yaumin, na mada yangu ya leo, yahusu alal hadisi, ninahusu hadisi, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallim, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, twaatun nisa inna damatun, watii wanawake ni majuto, waza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani wewe? Naitwa Nihar. Nihar. Mashallah. Mtazamaji wa Shalba TV, Nihar ameweza kutusomea hadithi. Kuwatii wanawake ni majuto. Kwa sisi watu wakubwa tunaelewa bila shaka, ukifasiri wewe mwenyewe utajua. Ukiwatitia viumba nao ni majuto. Na huyu ni binti mdogo kabisa ambaye anakuwa na maadili ya kwamba kuwatitia wanaume ni majuto. Bila shaka yeye akikua hatututesa sisi wanaume ili tuwatitie, yeye atajikontrol bila shaka. Ni somo la hadithi. Tuko na kipindi cha watoto wa madrasa, tuko madrasa tunaye Malwalidi Taha wa Amur iliyopo Buguruni jijini Dar es Salaam maeneo ya Malapa. Nani mwingine anatusomea hadithi kwa upande wa wanaume? Yule pale na huyu ananyosha kidole. Tuanze na wewe kisha utakuja wewe. Simama. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam. Bismillahirrahmanirrahim. Ismi Nadel, kwa jina naitwa Nadel, anatil mes, mimi ni mwanafunzi wa kiume, akraf madrasati, nima ruwaritwa wa amul, nasoma katika madrasa, nima ruwaritwa wa amul, fifaswil awal, darasa la kwanza, kade ukeftu wa mamakum, hakika nimesimamishwa hapa mbele yenu, liukhbirakum, ili niwapeni habari, wal maddatu yaumi, na mada yangu ya leo, yahusu alal hadisi, inahusu hadisi. Ala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie juu yake, sibabu muslim kumtukana muislamu mwenzako fusukun, ni vibaya, wakitalu kufu na kupigana naye ni ukafiri. Wa hadha salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani? Nadir. Nadir, mashallah. Ni somo la hadithi, kumtukana muislamu wenzako ni vibaya na hata kupigana naye pia ni ukafiri. Tunajifunza mengi kutoka kwa wanafunzi hawa na madrasa.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fakari yetu.